السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدًا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وسدد لساني واهد قلبي بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. بعدكم حميد مولى سبحانه وتعالى، نكم تكيا رحمة أماني ونمتومي عليه الصلاة والسلام. ndugu wapendo wa Islamu, nikitarajia tuko katika Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa mfungo sita. Itakuwa si haki mwezi kama hunu upite na tusizungumze japo machache ambayo kwamba yatafungamana kwa karibu na mtume alayhi salatu wassalam. Tupate mafunzo, tupate kuelimika katika maisha yake mtume alayhi salatu wassalam, kwa sababu sote sisi tuamini ya kwamba kielelezo chetu na mfano wetu bora wa kufuata ni mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo, kwa kuwa tuko ndani ya masiku ya mwisho ya mwezi aliozaliwa mtume, itakuwa ni haki na ni vizuri tuzungumze japo machache ambayo kwamba yatafungamana kwa karibu na maisha yake alayhi salatu wassalam, na ambalo kwamba ningependelea tulizungumze kwa uchache ni rahma ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Rahma yake mtume kwa viumbe vyote kwa jumla, wanadamu, majini mpaka na wanyama, ili tupate kujifunza na sisi kiasi gani sifa kama hii tutaileta katika maisha yetu, kwa sababu tuambiwa ya kwamba arrahimuna yarhamuhumur rahman, wale wenye kuwa na rahma, wenye kuwa na sikitiko, basi Mwenyezi Mungu huwa na sikitiko na wao. Katika hadithi tukiambiwa ya kwamba irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, wasikitikieni, waoneeni huruma wale walokuwa katika ardhi, na yule alokuwa mbinguni naye pia ataonea huruma nyinyi. Haya ndiyo mafunzo kwa uchache ambayo kwamba yatusukuma sisi katika kujipamba na sifa ya rahma, sifa ya mtu kuwa na kitendo cha kuwa na sikitiko. Na ikiwa mwanadamu hatakuwa na sikitiko, atakuwa ameshindwa na mnyama, kwa sababu hata mnyama pia naye ana sikitiko, ima kwa mtoto wake au kwa jamii yake. Wale simba wana territory zao, wana sehemu ambazo kwamba huwa kuna kiongozi, kuna mama mwenye nyumba, kuna baba mwenye familia hiyo, ana sikitiko nao wale. Ndio waambiwa katika jamii ya wanyama, usijaribu kumshambulia simba ambaye kwamba ana watoto, sababu mwenyewe kwa sikitiko lake kwa watoto wake hata muonea huruma ambaye kwamba atawatatiza watoto wake. Na muangalie mnyama yoyote ambaye kwamba amezaa, utaona ana sikitiko na watoto wake. Kwa hiyo mwanadamu akikosa sifa ya kuwa na sikitiko kwa viumbe, au sifa ya sikitiko kwa viumbe wenzake wanadamu, basi ameshindwa mpaka na mnyama, kwa sababu mnyama anayo sikitiko kwa wanyama wenzi wake, au aweza akawa na sikitiko kwa watoto wake au kwa jamii anayoishi nayo katika wanyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani yatuambia ya kwamba wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukutuma Muhammad isipokuwa wewe ni sikitiko, ni rahma kwa viumbe vyote kwa jumla, binadamu na wasiokuwa binadamu, al alam, viumbe wote, Muhammad wewe ni rahma kwao. Na ukiisoma sira yake mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, utaona kwamba ni historia inayotufunza
yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuambia, kwamba kwa kuwa Mwenyezi Mungu atuambia kwamba Muhammad ni sikitiko na ni rahma kwa viumbe, basi ukiisoma historia yake utaikuta ya kwamba naam, mtume ni sikitiko kweli kwa viumbe, na utaona sikitiko lake mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam limeshinda mpaka mitume wenzi wake. وكلهم من رسول الله ملتمس غرفا من البحر او رشفا من الديم وواقفون لديه عند حدهم من نقطه العلم او من شكله الحكم. الامام البصيري alipomzungumza mtume na kumwambatanisha na wengine akasema wakulluhum min rasulillahi multamisun, wote katika mitume wa Mwenyezi Mungu wanazengea, wanatafuta kwake. Gharfan min albahri au rashfan min addiyami, teko moja tu kutoka kwenye bahari au mtiriziko mmoja kutoka kwenye mvua. Yani mtume sallallahu alaihi wasallam ukiyakusanya maisha yake katika ilmu yake, sikitiko lake na kila kitu chake, ukakusanya ilmu ya mitume wengine na maisha ya mitume wengine katika uzuri wao, kisha uje ulinganishe na kwa mtume alaihi salatu wassalam, utaona ni sawa sawa na kama kuteka teko moja katika bahari kubwa. Leteko moja ndio mitume wote, na litakachobakia katika bahari ile ndio mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ukija ukiitwa mvua, basi ule mtiriziko mmoja wa mvua yote ndio mitume wote alaihi musallatu wassalam, kisha ile mvua yote itakayobakia ndio utukufu na rahma ya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndio ukaona baadhi ya ulama wasema law jumi'at rahamatul ummahat, lau kutakusanywa yale masikitiko ya kina mama wote ulimwenguni, namna kina mama wanavyoonea huruma watoto wao, namna kina mama wanavyokuwa na sikitiko kwa watoto wao, lau yale masikitiko yao yote yatakusanywa yawekwe katika kitengele cha mizani, kisha itwaliwe rahma ya mtume sallallahu alayhi wasallam iwe kwenye mizani nyingine, kwenye kitengele kingine cha mizani, basi ile rahma ya mtume sallallahu alayhi wasallama kwa ummati wake itakuwa ni mzito zaidi hata kuliko ile sikitiko la kina mama wote ulimwenguni kwa watoto wao. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, na wala hatukukutuma Muhammad isipokuwa uwe ni rehma kwa viumbe vyote kwa jumla. Sayyidina Ibrahim alayhi salamu, kisoma katika historia na kazi aliyoifanya katika da'wa, alikuja akafikia mahali akasema rabbi innahunna adlanna kathiran minan nas, hawa wamepoteza wengi katika watu, faman tabi'ani fa innahu minni, atakayenifuata katika hao ni ndio wangu huyo, waman asani, na atakayeni asi mimi fa innaka antal azizul hakim, wewe ni mwenye ushindi mwingi wa hikma. Saidina Ibrahim amuombea yule ambaye kwamba atakuwa pamoja naye, man tabi'ani, atakayenifuata tu, fa innahu minni, ndio atakayekuwa na mimi huyo, huyo ndo wangu, lakini atakeni asi nimekuatia wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali ukimsoma mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yuamtaka mwenye kuwa asi na yuamtaka mwenye kumtii, wote yuwataka mtume alayhi salatu wasallam, hajajiweka mbali na anayemuasi wala hajamboresha zaidi kuliko mwingine yule ambaye kwamba yuamtii. Mwenye kumtii amempa nafasi yake, kwa sababu amemtii mtume na amemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mwenye kumuasi pia mtume bado yuamtaka na yuamkaribisha atoke kwenye maasi aliyokuwa nayo. Ndio tunaona mtume katika hadithi yasema likulli nabiyyin da'wa, kila mtume alikuwa ana uombezi, kila mtume alikuwa na dua akiomba kwa ummati wake, mustajaba, tena dua ambayo kwamba hujibiwa. Kila mtume alikuwa na dua akiomba kwa ummati wake akiombea. Fata'ajjala kullu nabiyyin da'watahu, tuambiwa ya kwamba mitume wengine wote waliharakisha dua yao kuiomba kwa umati wao. Kila mtume aliharakisha kufanya dua, akaomba, akapewa kile ambacho kwamba yakitaka kwa umati wake. Wa inni, mtume asema mimi, mtume Muhammad, mimi ikhtabatu da'wati, nimeifita dua yangu, nimeiweka akiba dua yangu, shafa'atan li ummati, kwa ajili ya kuwaombea shufaa umati wangu, yaumal qiyamati, siku ya kiyama. Fahiya naila, asema dua hiyo itampata insha Allah, Mungu akipenda, mamata min ummati, yoyote atakayekufa katika umati wangu, la yushriku billahi shay'a, ambaye kwamba hamshirikishi Mwenyezi Mungu na chochote. Hii ni rahma ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akisema ya kwamba mitume wote walikuwa na dua wakiwaombea umati wao, mimi dua yangu nimeiweka akiba, siku ya kiyama itawanufaisha umati wangu
kila ambaye kwamba amekufa katika huu umati wake mtumi lakini hakuwa na sifa ya ushirikina, basi uombezi wa mtumi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam utamnufaisha siku hiyo ya kiyama. Na ukiona ukiisoma historia ya mtumi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kila sahaba, kila sahabia ameeleza kwa namna yake namna alivuliona lesikitiko na rahma ya mtumi sallallahu alayhi wa sallam kwa umati wake. Qalat Aisha, Aisha aeleza ya kwamba radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha, in kana rasulullah, asema mara nyingine huenda mtume la yad'u al-amal, mara nyingine mtume huwata kufanya jambo, mtume sallallahu alayhi wasallama huwata kufanya jambo mtume matendo mema, kaata labda katika mema akayaata kuyafanya, wa huwa yuhibbu an ya'mala bihi, na wakati yupenda lile jambo kulifanya, au an yu'mala bihi, ataka lile jambo lifanywe, lakini khashyatan an ya'mala bihi an-nasu, yuwachelea watu wafanye jambo lile, fayufradhu alayhim, kisha likae kwa faradhi juu yao. Kwa ile sikitiko lake kwa umati wake, mara nyingine mtume huwata jambo asilifanye kwa kuchelea kwamba akishalifanya hili jambo litakuja kufanyaje, litakuja kuwekwa faradhi kwa umati wake. Sasa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawa yuwaada kulifanya jambo kwa kuchelea ya kwamba jambo hili litawekwa faradhi kwa umati wangu. Ili nini lengo lake? Umma wangu na uone ya huruma, umma wangu hawatoweza kulifanya hili jambo, sasa ili wasiweze watanisilifanye ili wasiikiwe faradhi. Rahma yake mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtumishi wake Anas ibn Malik, mtume tuambiwa alipoingia mji wa Madina, kila watu walikuwa kipeleka zawadi zao kwa mtume alayhi salatu wasallam, kila mmoja apeleka zawadi. Mamake Anas ikawa hana kitu cha kupeleka, akamtoa Anas ibn Malik akamwambia mtume huyu atakutumikia. Anas ibn Malik aeleza akisema ya kwamba ma raaitu ahadan, sijaona mtu yoyote katika haya maisha arhama bil iyali, mwenye kusikitikia watu wake au mwenye kusikitikia watu, min rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kumliko mtume alayhi salatu wasalam. Hajaonapo Anas ibn Malik mtu ambaye kwamba anasikitiko na jamaa zake kumliko mtume alayhi salatu wasalam. Bali Anas asema nimemtumikia mtume muda mrefu sana, hajawahipo katika jambo lolote kunambia hili mbona umefanya wakati amefanya, au kuja kunambia hili mbona hukufanya wakati ambapo kwamba hakufanya. Anas asema hajawahipo mtume kunambia mbona hukufanya wakati hakufanya, na mbona umefanya wakati hajafanya. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo sisi wafanyikazi wetu mara ngapi tuwatolea ukali? Leo sisi wafanyikazi wetu mara ngapi tuwatukana? Leo sisi wake zetu mara ngapi tuwatishia? Nini? Labda ankosa kufanya kitu. Nimekutuma bwana, mbona hukufanya hivi na hivi na hivi? Lakini mtume sallallahu alayhi wasallama mtumishi wake asema nimeishi naye mtume, hajawahipo kunambia katika jambo sijafanya mbona hukufanya, au katika jambo nimefanya mbona umefanya. Mtume atuambia katika hadithi, ndugu zangu, man la yarhamu la yurham, asiyekuwa na rahma hatopata rahma ya Mola subhanahu wa ta'ala, asokuwa na sikitiko hatosikitikiwa na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mpaka wewe uwe unasikitiko na wenzi wako, ndiyo mtume ndiyo Mwenyezi Mungu naye atakuwa na sikitiko na wewe. Ni wewe uwe na rahma kwa viumbe wenzi wako, ndiyo Mwenyezi Mungu naye pia awe na rahma na wewe. Lakini leo sisi hatuwasikitikii viumbe wa Mola subhanahu wa ta'ala. Aweza mtu akampiga mbwa wala hajamkosea, aweza mtu akampiga paka hajamkosea, aweza mtu akamgota mwenzake na wakati hajamkosea. Tuambiwa katika hadithi mtume alayhi salatu wasalam hajawahipo kumpiga yoyote isipokuwa katika ndia ya Mola subhanahu wa ta'ala. Ma daraba imra'atan wala sabiyan wala dabbatan illa fi sabilillah. Mtume hajawahipo kumpiga mwanamke, hajawahipo kumpiga mtoto, hajawahipo kumpiga mnyama isipokuwa katika ndia ya Mola subhanahu wa ta'ala. Leo sisi mara ngapi labda tuwadhulumu watoto, tuwadhulumu wake, tuwadhulumu jamaa zetu kwa sababu ya matakwa yetu ya kinafsi zetu. Alipokufa Saidina Ibrahim alayhi salam, Saidina Ibrahim mtoto wa mtume sallallahu alayhi wasallam, mtoto wake alipokufa
asema Abdurrahman ibn Auf najamuona mtumi atokwa na matozi yemwaika. Abdurrahman amwambia hatta anta ya Rasulullah, mpaka wewe, yani mpaka wewe pia walia. Mimi tutarajia pengine mambo ya kulialia yetu sisi si yako mtumi. Alimwambia innaha rahma, innaha rahma, hii ni sikitiko, lazima yoyote mwenye sikitiko anapoondokewa atalia. Innal aina la tadma, haya macho yatatoa matozi. Wa innal qalba la yahzan, moyo huwa huzunika. Wa inna li firaqika ya Ibrahim la mahzunun, sisi kwa kufarikiana na wewe Ibrahim twahuzunika. Lakini la naqulu illa ma yurdhi Allah, hatusemi isipokuwa kile ambacho kwamba kitamridhi Mola subhanahu wa ta'ala. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, sote sisi ni wa Mola na kwake yeye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndiyo kurejea kwa kila kitu katika maisha haya. Lakini rahma, ndugu zangu, sikitiko lazima kila mmoja limpate sikitiko. Lazima kitendo cha mtu kuwa na rahma katika moyo wake awe nacho, kwa sababu ukikosa kuwa na sikitiko katika maisha utatoa katika asili ya ubinadamu wako. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kutuhimiza sisi kuwa na sikitiko na rahma kwa viumbe wetu, viumbe wenzetu, asema mtume katika hadithi, ana mimi Muhammad wakafilu liyatimi, na mwenye kumlea yatima. Yatima yule ambaye kwamba amefarikiana na wazazi wake, hana baba. Yatima ni yule ambaye kwamba hana baba. Yule aliyefarikiana na wazazi, hana baba, hana wote, asema huyu mwenye kumlea mwenye kukosa wazazi, basi mimi na yeye, asema kahataini fil janna, tutakuwa namna hii peponi. Wa ashara bisababati wal wusta, akaashiria kidole chake cha shahada na kidole chake cha kati, tutakuwa karibu sampuli hii mimi na yeye. Nani ambaye kwamba hataki kuwa karibu na mtume alayhi salatu wasalam? Sote sisi hapa tutamani tumuone japo usingizini mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini leo mtume ashatupa ofa. Ofa nini? Kuwa tu na rahma na sikitiko na mayatima, kuwa na rahma, kuwa na sikitiko na wasiojiweza. Ana wakafilu liyatimi kahataini fil janna, mimi na mwenye kumlea yatima tuko hivi sambamba peponi, tutakuwa pamoja. Sasa ni wewe tu uwe na rahma katika moyo wako na uweze kumwangalia yatima na jito la huruma, basi uipate nafasi ya kuwa na mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam peponi. Bali mtume akasema katika hadithi nyingine, asai ala al-armula, yule mwenye kuwaendea mbio wanawake wajane, wal miskin, na mwenye kuwaendea mbio maskini, kal mujahidi fi sabilillahi, sawa sawa na mwenye kupigana jihadi katika ndia ya Mola subhanahu wa ta'ala. Wanawake wajane wangapi? Kuwa na sikitiko na wao, waweza kumuoa muoe, ni sikitiko moja kati ya masikitiko. Amefiliwa, atakakuliwazwa. Ummu Salama alipokuja kufiliwa na Abu Salama, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuja kumuona Ummu Salama yuko katika sikitiko, akamwambia Mwenyezi Mungu atakuletea mbora kuliko Abu Salama. Na yeye akenda akamuoa Ummu Salama. Nini lengo? Kwenda kumjaribu, kumliwaza. Mara nyingine hawa kina mama ambao kwamba ni wajane watakaangalau kuwa na mwenzi wao ndani ya nyumba, unayo nafasi ya kuweza kumliwaza katika hilo, mliwaze. Huna nafasi, basi angalau mnyoshie mkono, kwa sababu alikuwa na mtu ambaye kwamba yuampa, alikuwa na mtu mwenye kumwangalia. Lakini sisi tutageuza hii picha na tuitumie katika nafsi zetu, ya kwamba kwa yule amfiliwa na alikuwa mumea na nyumba na ana nafasi, sasa baada ya kwenda kumuoa au kumsaidia katika khairi, wewe ukaona ndo mahali pa kushukia hapo, kula bure na kujirehemu kihisia zako. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuhimiza sisi umati wake tujipambe na sifa ya kuwa na rahma kama namna yeye ambavyo kwamba ni rahma kwetu sisi. Laqad manna Allahu 'ala al-mu'minina idh ba'atha fihim rasulan minhum, Mwenyezi Mungu anatufanyia favor, ametufanyia wema, ni njema kubwa kutuletea mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Basi rehma kama hii ambayo kama tumeletewa, mtume akisema ana rahmatun muhda, mimi ni rahma, mtume ni rahma kwetu sisi, basi na sisi pia tufaa tuwe rahma kwa viumbe wenzetu, tuwe na sikitiko kwa viumbe wenzetu. Mtume alikuwa sikitiko na watoto, mtume alikuwa na sikitiko na wanawake,
Mtume alikuwa na sikitiko na wanaume. Mtume alikuwa na sikitiko na mpaka watu wazima. Sisi leo tuishi vipi na malezi kama haya ya Mtume alayhi salatu wassalam? Qala Sahl ibn Hanif, asema Sahl ibn Hanif ya kwamba kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume yati dhu'afaa al-muslimina, akiwaendea wale waislamu wanyonge kabisa, akiwaendea wayazuruhum, akaenda akiwatembelea na kuwazuru, wayaudu mardahum, akaenda akiwatembelea wagonjwa wao, wayashhadu janaizahum, na akaenda akishuhudia mazikoni kwao. Sisi leo tutagua mahali pa kwenda, sisi leo tutagua mahali pa kwenda kujiunga nao, lakini mtume yasema wale wanyonge zaidi katika Uislamu ndio mtume alikuwa akienda kiwaunga wao. Ndio utaona katika baadhi ya serikali zilizokuwekwa wakati wa mtume, miongoni mwa dalili ambazo kwamba ziliwajulisha kwamba Muhammad ni mtume, walikuwa wakiuliza huyu Muhammad tangu atumilizwe ni watu gani ambao kwamba wanajiunga na yeye kila siku na ni watu gani ambao kwamba wanampinga? Kaambiwa wanaojiunga naye kila siku ni wale maskini katika jamii, wale watu wa chini kabisa. Paka Makureshi kwa kimwambia, sisi hatukuoni wewe, wama naraka illa alladhina hum aradhiluna badi ya ra'i, sisi hatukuoni Muhammad, ila wanaokufuata ni wale aradhil, wale wanyonge zaidi, maskini, watumwa, hawana hata mawazo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amshukishia vipande vya akimwambia, wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha wala ta'du 'aynaka 'anhum turidu zinatal hayati ad-dunya. Wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashiyyi, subiria nafsi yako na wale ambao kwamba wamtaka Mwenyezi Mungu, lengo lao ni kutafuta radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala, usiwaangalie hawa ambao kwamba wana nafasi. Alipojulikana Muhammad kwamba Muhammad yeye wanaomfuata ni wale watu maskini na wale ambao kwamba wana nafasi ndio wanaomtenga, serikali zilijua kwamba huyu ni mtume wa kweli. Hakuja hapa kwa ajili ya siasa, hakuja hapa kwa ajili ya ukubwa, amekuja lengo lake kuu ni kuwapeleka watu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume kwa kiwafuata wale waislamu wanyonge zaidi, akiwatembelea wale waislamu wasiojiweza, akienda kishuhudia maziko yao. Taona mtu ni mnyonge, ataziko na watu wawili watatu, lakini subiri afe tajiri, atatoka mtu huko mbali aenda kumzika tajiri fulani, hakuwa akimpa unga wala akimlipia school fees za wanawe, lakini tu kwa kuwa ni tajiri maarufu watanikamziki. Akafa jirani yake Muislamu, lakini kwa kuwa ni maskini asiojiweza wala asihudhurie maziko yake, basi atilia mbali kuja kuhudhuria mazishi, aweza pia asijue haswa kama amekufa. Labda kuna watu wamejaa kwenye nyumba, kuna nani pale? Bwana fulani amekufa. Amekufa, alikuwa mgonjwa. Kumbe ni jirani yake, na hata ule ugonjwa wa jirani yake pia alikuwa hajui. Ndugu zangu, tuweni na rahma kwa viumbe kama namna Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyokuwa na rahma kwa viumbe. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam anakwenda zake Taif. Ameshafukuzwa Makka. Baadhi ya Waislamu wamekuja zao mpaka Habasha Ethiopia, wakapokelewa baada ya mitihani fulani kupita. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamtoa Zaid ibn Harith na Sidna Bakar, wakaenda zao mpaka Taif kwenda kuambia semeni la ilaha illa Allah, wakaanza kumpura kwa mawe. Akapura Mtume sallallahu kwa mawe mpaka miguu yake ikawa imeroa na damu. Kina Zaid wamejaribu kukinga yale mawe ambayo kwamba yakija kumshambulia ya Mtume, lakini mengine yakipita yakimwahi Mtume. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaja akakaa chini ya mti yuwaomba peke yake, Allahumma inni ashku ilayka dha'fa quwwati wa hawani ala an-nasi, mpaka mwisho wa dua yake alivyoiomba wakashuka malaika wa aina mbalimbali za adhabu. Muhammad, tuambie tuchukue hili jabali tuwabonde bonde hawa, tuambie tuwafanyie kadha na kadha, tuambie Muhammad sema tuwafanye vipi hawa. Mtume sallallahu alayhi wasallam, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukutoa Muhammad isipokuwa wewe ni rahma kwa viumbe wote. Mtume akawajibu akasema, bal arju, mimi natarajia an yukhrij Allahu min baini aslabihim, atowe Mwenyezi Mungu katika migongo ya hawa watu ambao kwamba leo wananipiga mawe, man ya'budu Allaha wahdahu la sharika lahu,
ambao kwamba watamwabudu Mwenyezi Mungu peke yake na hawatomshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dua ile ya mtume, rahma yake aliyokuwa nayo wakati ule, mpaka leo Taif kotoa wanazuoni, mpaka leo Taif kotoa watu wema. Lakini mtume sallallahu alaihi wasallam, dua aliyoiomba miaka iliyopita 1400 iliyopita, yaonekana athari yake baada ya muda. Taif yatoa wanazuoni, Taif yatoa watu wema, mtume akitarajia ya kwamba kutatoa kwenye migongo ya hawa hawa walionipiga mawe, watakuja kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Rahma, ndugu zangu, sio kila anayekupiga umlipize kwa kumpiga, sio kila anayekupiga vita umlipize kwa kumpiga vita. Kuna baadhi ya sehemu yule anayekupiga muunge mkono, faida yake itakuja kuonekana hata baada ya kuondoka kwako ulimwenguni. Watu watakuja kutambua less kitiko lolieka ule bwana baada ya kupigwa vita na huyu, leo athari yake tuiona. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuonesha hili katika sira yake. Amefukuzwa mtume Maka, mji aliyokuwa akiupenda, mji aliyokuwa akitamani kuishi, amefukuzwa akaingia Madina. Siku alipokuja Fathu Makkah, wale wote walomfukuza na kumtesa na kumfanya kila aina ya vitimbi wakawa wako chini yake, ameingia na jeshi. Akauliza, madha tadhununa anni fa'ilun bikum al-yawm, madhania nitawafanya nini leo hini? Mtume ana jeshi amekuja nalo zaidi ya watu 10,000, ana umma amekuja nao wote wamsapoti yeye. Alikuwa na uwezo kusema huyu mkateni kichwa, huyu mfanyeni hivi. Auliza, madhani nitawafanya nini nyinyi leo? Wale mabwana wamwambia, wewe ni mtu mzuri, familia yako mzuri, wakawa na msifu sifu. Mtume akamwambia, idhabu fa antum tulaqa, nendeni nimewaachilia. Nani ambaye kwamba yuweza leo aloteswa na mtu alofanywa vitimbi na jirani yake akaipata nafasi ya kuweza kulipiza na asitumie? Lakini mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuwatia historia ya kwamba sio kila mahali ni pa kulipiza. Kuna baadhi ya sehemu samehe, athari yake itakuwa ni kubwa hata kuliko ukilipiza, faida yake itakuwa ni nyingi hata kuliko ukilipiza. Idhhabu fa antum tulaqa, nendeni. Aweza mtu akaja akakupora mali yenu, waweza ukafiliwa na mzazi mali yake kaja ikatwaliwa na wengine. Siku umepata nafasi ya kuregesha kila kilichokuwa kwao kwenye miliki yako, utamfanyaje yule ambaye kwamba amekudhulumu haki zako na akazitoa yeye? Si ndugu yangu Muislamu, tukaeni lakini tuwe na rahma katika nyoyo zetu, kama sura mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyokuwa na rahma kwa viumbe, alivyokuwa na rahma kwa ummati wake. Angalia mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amepita mahali masahaba wametoa vifaranga vya moja kati ya ndege, wakatenganisha vifaranga na mama yao. Mtume akipita pale amuona yule ndege namna anavyopiga mabawa yake na kwamba yuwatamani watoto wake, akawauliza, nani aliyechukua watoto wa huyu mama? Akataja, mtu fulani amechukua watoto wa kifaranga mavifita. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema katika maneno yake, man faj'a hadhihi biwaladiha, nani amemsumbua huyu ndege na watoto wake? Alipojulishwa akasema, ruddu waladaha ilaiha, mrejesheni watoto wake, mrejesheni watoto wake. Ile rahma ya mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kwa ndege, ile rahma ya mtume mpaka kwa wanyama. Ametoka ngamia alikotoka, leo tukija tukiambiwa kwenye sira ya kwamba wanyama wawezaje kuzungumza kwa mimba ya mtume, haya ni mambo hayaingia kilini. Jamani, muujiza wote hauingia kilini, kitu chochote kilichopita mazoea ya binadamu hakiingia kilini. Wa ila kusingekuwa na miujiza basi, kama itakuwa tumezoea kila kitu. Mtume sallallahu alayhi wa sallam amjilia ngamia, ngamia yule yuja kumshtaki mtumishi bwana wake kwamba huyu bwana mimi hunipa kazi kadha, hunipa kazi mzito na hanipi chakula cha kunitosha. Mtume sallallahu alayhi wa sallam aulize masahaba, aseme, man sahibu hadha aljamal, nani mwenye huyu ngamia? Akija akiombiwa kama ni bwana fulani, akaja akamwambia huyu ngamia yuko kushtaki kwa Mwenyezi Mungu kwamba wampa kazi za kupitiliza na humpi chakula cha kutosha, mtume sallallahu alayhi wa sallam akamnunua yule ngamia kwa yule bwana, kisha akamwata huru, akamwambia, kula katika ardhi, tembea katika ardhi. Nini rahma ya mtume sallallahu alayhi wa sallam mpaka kwa wanyama? Mtume sallallahu alayhi wa sallam amelala, akija akizindukana yuamuona paka amelala kwenye nguo yake.
Mtume kwa kuchelea kukata usingizi wa mnyama yule, alikatakata nguo yake akamwatia kile kipande ambacho kwamba alikuwa amelala paka, akajifunga kipande kilichobakia akaondoka kenda zake. Nini? Asimkatie usingizi yule mnyama. Leweza muona paka amelala mahali ukatafutajiwa ukampura. Haja kusumbua, haja kuibia nyama, haja kufanya chochote. Basi tu ile furaha yake uiondoshe. Rahma ndugu zangu si kwa viumbe peke yake ambao kwamba ni binadamu, bali mpaka kwa viumbe wengine wasiokuwa binadamu. Rahma yetu iingie kwao. Mtume alayhi salatu wassalam walipokwenda masahaba katika baadhi ya sehemu fursi, wakenda wakaona kuna hizi mimbar zina daraja, mtu wapanda akishuka. Mtume katika msikiti wake akitumia nini? Akitumia kigogo cha mtende ndio ambacho kwamba yupanda akihutubia watu. Basi masahaba walipokwenda kule wakaona zile mimbari zinavyotengenezwa, akamwambia Rasulullah, wewe una haki zaidi tukutengenezea mimbari nzuri kama za wale au zaidi ya wale. Mtume akawaruhusu, mtume akatengenezewa mimbari nzuri yenye daraja tatu. Basi ikaekwa ile mimbari msikitini, mtume sallallahu alaihi wasallam kile kigo cha mtende kikaondolewa kwa kando, akaja mtume akapanda mimbari yake. Ghafla msikiti mzima wasikia vitunu. Vitunu ule mtu anaelia bila sauti, lakini wasikile kwikwi yake ya kulia yasikika. Kigogo cha mtende kimekaa kando, lakini chasikika chatoa sauti za vitunu kwamba chasikitika hakikanyagwi tena na mtume alayhi salatu wasalam. Mtume akaikata khutba, hakuendelea kuzungumza, akashuka akakifuata kigogo na kukibembeleza kukikumbatia. Watu wasema sikitiko lile kama vile namna unavyomuona mama anapomkumbatia mwanae wakati yualia. Ndiyo mtume sallallahu alayhi wasallam akaja akisha kigo cha mtende akakikumbatia na kukinyamazisha, kisha akatoa maneno akasema, faqala sallallahu alayhi wasallam, mtume akasema kuhusu kile kigogo, law lam a'taniquhu, law nisingeli kikumbatia hichi kigogo cha mtende leo, lahanna ila yaumil qiyama, kingeendelea kutoa sauti za vitunu mpaka siku ya kiyama. Lakini mtume kwa rahma yake na sikitiko yake akaenda akakinyamazisha kigo cha mtende, kisha ndo akaja akaendelea na khutba. Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko kiblani yuswalisha, ataka kuirefusha sala, mara yusikia sauti ya mtoto yualia na mamake yuswali, yuifupisha sala ile, kisha sema nilitamani angalau sala nirefushe, lakini kwa kumsikitikia mtoto aliyokuwa yualia na mamake huku yuswali, ikabidi sala ile niifupishe ili angalau mtoto ule apate kunyamazishwa na mamake. Ndugu zangu, hii ni rahma tunayotaka sisi tuishi nayo katika maisha yetu. Sikitiko lako wewe kwa ndugu zako, sikitiko lako wewe kwa wakubwa zako, sikitiko lako wewe kwa watu wazima waliokushinda umri, uwe na rahma kwa wao kama sura mtume alivyokuwa na rahma kwa viumbe. Rahma ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam si hapa tu ulimwenguni, bali rahma ya mtume mpaka katika mawqifu al-qiyama. Siku ambayo kwamba likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'anun yughnihi, kila mmoja ana jambo lake, yuko busy, hataki kujihusisha na jambo la mwenzake, wala hamtaki mwenzake ajihusishe na jambo lake, kila mmoja ana lake. Siku ambayo kwamba mpenzi atamkimbia mpenzi wake, siku ambayo kwamba baba atamkimbia mwanawe, siku ambayo kwamba rafiki atamkimbia rafiki yake, ndugu atamkimbia ndugu yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam mawqifu haya ni mazito jamani. Lakini mtume pamoja na yote yuwakaa yuwakumbuka ummati wake. Ummati, ummati. Ya Rabbi, ummati wangu, ummati wangu. Hichi ndicho ninachokiomba. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mpaka wakati yuafa, Saidina Israeli aingia mlangoni kwa mtume, yuaja kutaka ruhusa, akapita. Na Aisha asema mtume amelala baina ya mapaja yangu, nimemweka kichwa chake baina ya mapaja yangu. Aingia mmoja katika masahaba ana mswaki, na mtume apenda mswaki. Akiingia amuona, na Aisha asema namuona mtume yuutaka ule mswaki, nikauagiza uletwe. Mtume uka namna alivyokuwa ni mgonjwa, mtume ameugua siku 13 katika maisha yake. Alipotoka vitani akaanza kuumwa na kichwa, alikufa siku ya Jumatatu muda wa 4. Asema na Aisha, na utoa mswaki ule na uma mimi kwa namna mtume alivyokuwa yuumwa, kisha nampigisha mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mpaka mwenyewe akijisifu na Aisha ya kwamba
Mwenyezi Mungu alitanganya mate yangu na mate yake kipindi cha mwisho mwisho wa maisha yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Asema katika ile hali ya kwamba nampigisha Mtume mswaki, asikia Mtume yotoa vitunu. Vitunu ile kusema ah, maana kikuonesha ya kwamba yupokea uchungu ambao kwamba ni zaidi ya kuweza. Kadri anavyompigisha mswaki yusikia vile vitunu anavyovitoa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwisho kitunu cha tatu amsikia Mtume asema, Allahumma hawwin ala ummati sakaratil maut. E Mwenyezi Mungu we, warahisishie ummati wangu kilevi cha kifo. Manake namna anavyopokea ule utungu wa kifo, hakukumbuka mwingine yoyote, hakumkumbuka mwanawe Fatima, hakumkumbuka Sayyiduna Ali karramallahu wajha, hakuwakumbuka masahaba peke yake au kumbuka umma wake mzima kwa jumla. Allahumma hawwin ala ummati sakaratil maut. E Mwenyezi Mungu warahisishie ummati wangu kilevi cha kifo. Ni baba nani alomkumbuka mwanae wakati yuondoka ulimwenguni? Ni mpenzi gani alomkumbuka mpenzi wake wakati yuondoka? Ni mtume gani alokumbuka ummati wake wakati yuafa? Isipokuwa Muhammad ibn Abdullah peke yake ndiye ambaye kwamba wakati ayapokea mauti na kile kilevi na uchungu namna anavyopokea, akumbuka ummati wake utapitia uchungu kama huno. Ya Rabbi, hawina ala ummati sakaratil maut. Warahisishie ummati wangu kilevi cha kifo. Rahma ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Muhammad hatukutuma wewe isipokuwa ni rehema kwa viumbe vyote. Ndugu zangu, tuipateni rehema katika maisha yetu kwa wanaotuzunguka. Waipate rahma ya Uislamu na wapate mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwetu sisi. Tusitosheke tu kuambiana kwamba Mtume alikuwa na sikitiko, Mtume alikuwa na rahma, lakini sisi tuna fungu gani katika rahma yake Mtume? Tuna kiasi gani cha rahma kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Ametusikitikia Mtume katika maisha, mara nyingine utakutuamrisha jambo akaata. Ametusikitikia Mtume katika kufa kwake, bali Mtume anatusikitikia mpaka wakati wa kiyama ambao kwamba kila mmoja ana lake, lakini yeye alipokuja kuomba Allahumma ummati, Mwenyezi Mungu ummati wangu, ummati wangu, ummati wangu. Hii ndiyo dua ya Mtume katika maisha yake kuishi, siku ya kuondoka kwake ulimwenguni, ila mawqifi alqiyama, mpaka siku ya kiyama ambapo kwamba ni siku mzito, bado aukumbuka ummati wake. Ni rahma kiasi gani aliyokuwa nayo Muhammad ibn Abdullah kwetu sisi? Atupenda Mtume sisi? Tujiulize, sisi twampenda Mtume? Hebu nikuulize swali kumaliza hutuba yangu, ndugu yangu Muislamu. Jiulize na wewe pia na tujiulize sote kwa jumla. Kaifa la uzaraka Rasulullah fi baitik? Lau Mtume atakutembelea nyumbani kwako wewe, uko tayari kumkaribisha kwa hali ilivyo ndani ya nyumba yako? Sisemi kwamba labda una nyumba mbovu, nasema mazingira yako. Zile movie unazoziangalia, uko tayari kuangalia na Mtume? Yale mambo uyafanya ndani ya nyumba, uko tayari Mtume mwenyewe afanye pamoja? Lau atakuja ukibishiwa mlango, ukifungua ni Muhammad ndo amefika na maswahaba zake wanne, wale makhalifa wamekuja nyumbani kwako, akwambia leo tutashinda kwako, kutoka suti taondoka hapa ishai. Hayo mazingira yako unayoyaishi wewe, uko tayari kuyaona Mtume aje ayaone? Hivyo namna unavyoishi na mkeo, uko tayari Mtume aje kuone waishi hivyo na mke wako? Hivyo namna unavyoishi na watoto wako, uko tayari Mtume aje kuone waishi hivyo? Zile movie uziangaliazo na episode uzifuatiliazo, uko tayari mje mkae na Mtume uziangalie movie hizo na episode zako? Jiulize, vipi Mtume akinitembelea ndani ya nyumba yangu, haya mazingira ninayoishi yatamridhi Mtume? Kuwa na rahma ndugu yangu kwa mkeo, kuwa na rahma kwa watoto wako, kuwa na rahma kwa jamii yako, kuwa na sikiti kwa kila mmoja ambaye kwamba wamuona katika haya maisha, na usitarajie chochote kwa binadamu katika hilo zaidi ya radhi za Mola subhanahu wa ta'ala. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakiha anta ghayru man zakaha, anta waliyu mulaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma alhaqqa haqqa rizukuna tiba'a wa arna albatila batila rizukuna itinaba. Allahumma alif bayna qulubina wa aslih dhata bayna adina sallam. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa alafa minkum.